Kufunga biashara yako si kusema ni mwisho wa kufanya biashara. Si ni kweli wapendwa? Kufutwa kazi si kusema milele utakaa bila kazi. Kuna kipindi, kuna jicho, naongea kuhusu mambo ya rohoni, jicho la huruma limekuondokea. Jicho la huruma linaangalia kwingine. Lile jicho linakuangalia ni lile ambalo halina huruma kwako. Amen. Usijui kama umeiona mpaka simu inapotea. Unanunua simu ya kwanza, inakaa wiki moja inapotea. Ukinunua ingine, 2 days imepotea. Hiyo ingine unanunua, unaenda paka mulika, enda ikamulike maji ndani ya maji, kanaanguka ndani ya maji. Yani, unakuta hakuna kitu. Unashika thermos na haujaifinya, lakini thermos ina crack yenyewe. Una watch hiyo program au una watch news, chai iko hapo ndio umeleta imewekelewa hapo. Kikombe inaanza kucrack yenyewe, unaona chai inatoka, ni kama unashindwa ni kuangalia, ni chai imecrackili ya kikombe. Yani unakuta every eye, the eye of the cup, the eye of the spoon, the thermos eye, unapanda ukienda kwa stage, saa ile tu unataka kuingia kwa gari na kabagi yako au na mfuko brother, saa ile tu unaenda kuweka mlango wako, mguu yako kwa mlango, unasikia wa kabagi kamekatwa kameenda, na ndio fare ilikuwa ndani, unarudi nyumbani. Hakuna cha muhimu pass the test. Tell your neighbor, pass the test. Don't mama. Kuna wakati hakuna jicho linataka kukuona, lakini kuna jicho moja bado iko pamoja na wewe ukiwa mtakatifu. Bwana hawezi kukuacha mpendwa. Afadhali jicho la Mungu, hata kama saa hiyo halijikomit kukuhurumia, linakupea test, uko kwa mtihani, upass the test.